kiama haitasimama mpaka muone alama kumi. Hizi alama kumi, kuna zingine ni hatari zaidi kuliko zingine, na zikija zafuatana na ni alama za kushtua. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan, karibuni sana katika msimu wa tano ndani ya kipindi chako Maisha ya Akhira, nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio tupo na sheikh wetu na imam wetu Sheikh Jamaluddin. Karibu sana, ahlan wa sahlan. Marhaba, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafurahiku. Naam, furaha kubwa kuweza kuungana naye katika msimu mwingine. Ni misimu mitano tumeweza kujadiliana na kufahamishana, kuelewa na kujua zaidi kuhusiana na maisha ya akhira. Tunashukuru sana kwa fadhila hii. Pengine tu tuweze tu kukumbushana, ni mambo gani ambayo tuliweza kuyajadili katika msimu uliopita ili watu waweze kupata kumbukumbu. Bismillah, alhamdulillah, thanaa lillah, wasalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Shakombo, hii itakuwa ni msimu wa tano na ni Ramadhani ya tano, tutakuwa pamoja inshallah. Alhamdulillah. Na katika misimu iliyotangulia tulianza msafara huu wa maisha ya akhira ili watu wapate kufahamu ni nini inawasubiri baada ya kifo. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba kuna watu wanajua ya dunia peke yake. Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Hawa wanajua ya dhahiri ya kidunia, lakini wameghafilika na wamesahau yaliyofichika na yale ambayo inawasubiri katika akhira. Na masahaba ridwanullahi alayhim walifahamu maisha ya akhira kwa undani, kwa sababu mwalimu wao alikuwa ni ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakumbusha na kueleza mambo ambayo aliyaona, kisha akawa akieleza law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Law mungeza kuyaona na kujua yale ambayo ninayoyajua juu ya akhira, juu ya yale ambayo yanawasubiri, mungecheka kidogo na mungelia sana. Masahaba ridwanullahi alayhim wakawa ni wenye kuyapokea mafundisho ya akhira, mpaka Ali radhiyallahu anhu asema, lau janna italetwa mbele yangu sitaitamani zaidi kwa kuiona kwa macho yangu, kwa sababu ya namna ninavyojua vile ilivyo. Na lau ikiletwa moto wa jahannam mbele yangu sitakuwa ni mwenye kuiogopa na kuikimbia zaidi ya vile ninavyoikimbia sasa, kwa sababu ninaijua kana kwamba niko ndani. Na huku mtu kufahamu maisha ya akhira na kuweza kujua itambadilisha maisha yake. Ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha sema, aya za kwanza zilizoshuka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni sura ambazo zinaangazia juu ya akhira, juu ya janna na nar na hisab na kiyama. Asema Ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha, lau aya za kwanza yangeangazia msinywe pombe, msiwe ni wenye kuzini, basi masahabu wangesema hatuwezi kuacha kuzini wala hatuwezi kuacha kunywa pombe. Lakini aya za kwanza zilikuja zikaangazia juu ya janna na nar na akhira na kiyama, ikawaeleza yale ambayo mema yanayosubiri. Mwapenda pombe ya dunia, basi sikizeni juu ya pombe ya janna. Je, mwapenda wanawake na zina, hebu sikizeni juu ya hurul ain. Sasa haya ikawajenga mpaka ndipo yakashuka aya yenye kuwakataza wasinywe pombe na wasifanye mingine machafu. Kwa hivyo akhira mtu akifahamu itambadilisha maisha yake, awe mja mwema na atakuwa si mwenye kughurika na dunia kirahisi. Naam. Na katika maisha akhira tukaangazia msafara wa mwanadamu. Msimu wa kwanza tukazungumzia juu ya mauti. Mauti huja katika hali gani? Na malaika al-mauti anapokuja huja katika jinsi gani? Ikiwa ni mja mwema huja katika mbinu gani? Na ikiwa ni mja mwovu huja katika mbinu gani? Tukaangazia msimu wa pili juu ya kaburi, tukaangazia msimu wa tatu juu ya neema na adhabu za kaburi, tukaangazia msimu wa nne uliopita juu ya alama za kiyama, kwa sababu mtu akiwa kaburi anasubiri kiyama. So msimu uliotangulia tukaangazia juu ya alama za kiyama, na inshallah natarajia msimu huu wa tano tutaangazia alama kubwa kubwa, kwa sababu msimu uliotangulia tulizungumzia juu ya alama ndogo ndogo. Naam. Na pengine tugusie kuhusiana na mtu ambaye ana shauku kuhusiana na siku ya kiyama.
Je, unaweza tuelezea nini kuhusiana na jambo kama hili? Kwa mtu yote ambaye ana shaka juu ya kiyama, jawabu ipo katika Qur'ani. Na akiwa na shaka na siku ya kiyama, hata kuwa wa kwanza, alitanguliwa. Ibn Abbas radhiallahu anhu asema, alimjia mtu ajulikana kwa jina al-As ibn Wail. Alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, ili hali amebeba mfupa. Na ili mfupa, faakhadahu fafattata. Akachukua ile mfupa, labda ilikuwa ni mbuzi ama mnyama, akaivunja vunja kama ni mbavu ama nini, mpaka akawa ni mwenye kuifanya kama poda. Kisha akamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Muhammad, ayab'athu Allahu ba'da ma arim? E Muhammad, wataka kuniambia baada hii mfupa hii nilivyofanya, wataka kuniambia huu mnyama tulimkula na mfupa yake iko hivi na nimeimaliza, wataka kuniambia kwamba atakuja kufuliwa? Mbona tudanganya? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, yab'athu Allahu hadha, Mwenyezi Mungu atamfufua huyu, na wewe yumituk, na wewe pia Mwenyezi Mungu atakufisha, thumma yuhyi, kisha atakufufua, thumma yudkhiluka an-nar, na Allah atakuingiza motoni. Al-As ibn Wail akawa yuko duniani na tayari ashabashiria kwamba ni mtu wa motoni. Yote ni kwamba amekataa kukiri juu ya kiyama na kwamba atafufuliwa. Baada tukio hili, Mwenyezi Mungu akashukisha aya katika suratu Yasin. Aya kama sijakosea ni nambari 77, 78 na 79. Allah sema, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyil 'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin 'alim. Allah sema, je, waona huyu hawa wanadamu vile walivyo, namna tulivyowaumba, anna khalaqnahu min nutfa, kutokana na tone la shahwa, tone la manii, tone la maji ya kiume, anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin, ghafla muona kwamba amekuwa ni mbishi. Wa daraba lana mathalan, na yotupa mfano kama alivyofanya huwa al-As ibn Wail. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, na amesahau tulivyomuumba. Qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, nani ataifufua hii? Nani atakuwa ni mwenye kumfufua huu mnyama? Nani atakuwa ni mwenye kufufua hii mfupa? Wa hiya ramim, tayari ishakuwa ni yenye kuisha. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah, atakayehuisha ni yule aliyeumba mara ya kwanza. Allah si alimuumba mara ya kwanza? Basi kumhuisha tena mara ya pili si tabu kwa Mwenyezi Mungu. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin 'alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi na yuwajua juu ya maumbile na yuwajua juu ya kuumba. Hakuna mtu amshinda Mwenyezi Mungu juu ya kuumba. Sasa kwa wale ambao wanaoshaka katika kufufuliwa na wanashaka juu ya kiyama na akhira, Mwenyezi Mungu amezungumzia hayo kwa undani. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Maryam aya namba 66 na 67, ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na huu mwanadamu asema ya kwamba mimi ni kifa, nani atakayenifufua? Allah mwambia, أولا يذكر الإنسان, kwani hawa wanadamu hawakumbuki, أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا, na hakuwa lolote. Mwenyezi Mungu asema, wewe ulikuwa nani? Mimi ndo nilikuleta duniani. Sasa wewe kwa nini unashaka kwamba nitakuleta tena? Ulijileta mwenyewe? Hasha. Mimi ndo nilikuleta, Mwenyezi Mungu asema. Awala yadhkuru al-insan, kwani hakumbuki kwamba alikuwa hayuko? Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkumbusha mwanadamu kwamba kulikuwa na wakati hakuna mtu alikuwa akimtaja wala akimjua. Bele kabla miaka 100 kulikuwa hakuna mtu mjua Muhammad Chakom. Kabla miaka 100 hakuna mtu alikuwa mjua Jamal. Bali kabla hata miaka 40 kwa sijafika duniani. Kwa hivyo mwanadamu, Mwenyezi Mungu amkumbusha, kulikuwa na wakati hata ulikuwa hujulikani kama kulikuwa na mtu kama wewe. Wote si chochote. Mwenyezi Mungu asema, Bismillahirrahmanirrahim, katika suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Je, ishaja katika mawazo ya mwanadamu ya kwamba kulikuwa na wakati hakuna mtu alikuwa yokujua kutambua?
Mimi kabla miaka 50 hakuna mtu alikuwa kujua. Kabla miaka 50 hakuna mtu alikuwa akutajwa wala kujua. Leo watu wakuita Muhammad Chakombo, leo mimi naitwa Jamaluddin, lakini kabla hapo hakuna mtu alikuwa yatujua sisi wawili na kadhalika watazamaji. Kulikuwa na wakati ulikuwa hujulikani, hutambuliki wala usikiki wala hutajiki. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu ambacho kinatajwa. Kisha Mwenyezi Mungu akakuumba akakuleta. Sasa mbona unashaka na Mwenyezi Mungu kwamba atakufufua? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuthibitishia kwamba utafufuliwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Kwa wale ambao waliofanya mema watalipa mazuri yao, na kwa wale waliofanya maovu watalipa kwa mabaya waliofanya, na kwa wale waliodhulumiwa watapata haki yao, na kwa wale waliodhulumu wakaua wakaiba wakaishi kwa raha duniani, basi lazima walipizwe na walipishe kisasi. Haitakuwa si sawa wenye kudhulumiwa haki yao ende hivyo hivyo, wenye kufanya maovu na dhulma wasiwe ni wenye kulipishwa yale waliofanya. Mwenyezi Mungu asema katika suratul Qiyama aya namba 36 mpaka 40, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayni adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin 'ala an yuhyiya al-mawta. Mwenyezi Mungu asema, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, huu mwanadamu afikiri tumemuumba tukamwacha hivi hivi bila malengo bila makusudio, kuna akhira yasubiri. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, je hakuwa ni manii ambayo ilikuwa yumna yashushwa? Thumma kana alaqa, akawa ni kama tone la damu. Fa khalaqa fa sawwa, Mwenyezi Mungu akaumba kutoka tone hilo la maji lililoshushwa mpaka likakutana na yai ya mama katika rahim. Kisha Mwenyezi Mungu ikawa tone hilo tone la damu, Mwenyezi Mungu akaumba mpaka akawa mwanadamu. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, kisha Mwenyezi Mungu asema faja'ala minhu az-zawjayni adh-dhakara wal-untha, kisha Mwenyezi Mungu asema mulipotoka katika matumbo ya mama yenu niliwaumba katika jinsia mbili peke yake, imma mwanamume au mwanamke. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alaysa dhalika biqadirin 'ala an yuhyiya al-mauta, je aliyefanya hiyo kazi kwani hashindi kuwahuisha nyinyi baada kufa? Alisa dhalika biqadir, kwani Mwenyezi Mungu si mweza? Bala Mwenyezi Mungu ni mweza. Mweza kufanya nini? Ala an yuhyiya al-mauta, kwamba ataweza kuhuisha waliokufa? Mwenyezi Mungu anambia mimi nina uwezo, na akatoa mifano, angalia nafsi yako. Kabla leo ilikuwa na wakati ulikuwa hutajiki wala husikiki. Kabla leo ulikuwa ni mate. Kabla leo ulikuwa ni manii washushwa. Kabla leo ulikuwa ni tone la damu katika tumbo ya mwanadamu, tumbo ya mamako. Kabla leo nilikuumba wewe nikakufanya ukatoka katika tumbo ya mamako, ima mwanamume au mwanamke. Baada hii kazi yote tena mnashaka na mimi kwamba naweza nashindwa kuwafufua? Nitawafufua, Mwenyezi Mungu asema. Kwa hivyo kwa mtu yote ambaye anashaka na kiyama na liman bil akhirah, basi uthibitishwe kwa mafundisho katika Qur'ani na mwelekeo uko katika sunna. Na pia kiakili, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na Mwenyezi Mungu ni mweza. Ni mweza aliyekuwa na uwezo wa kutumba sisi, ana uwezo wa kutuleta tena. Na juu yake ni mwadilifu, haitakuwa ni usawa wenye kufanya maovu wawe sawa na wale wanaofanya mema. Haiwi sawa. Wale jitolea mhanga mali yao na jasho yao wakatoa sadaka na kujenga msikiti na kusaidia watu, wawe sawa na wale ambao walioibia watu wakao ni wenye kuponda ile kwa kula raha na starehe? Mbele ya Mwenyezi Mungu hawawi sawa, la yastawiani. Mwenyezi Mungu ameandaa kuna siku ya wasubiri, ni ya malipo na ni siku ya kiyama. Naam, shukrani za dhati kwa ufasaha huo wa mada na nukta. Pengine kabla tujachukua mapumziko, ningependa tu kuelewa kuna sifa au jina lingine ambalo linaashiria kiyama. Ulama wametaja kutoka Qur'ani peke yake. Hii siku ya kiyama imekuja katika sifa 23 na majina 23. Majina haya 23 zote zimepokea katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema al-yawmul akhir, yawmul qiyama, yawmul azifa, yawmul ba'th, yawmut taghabun, yawmut talaqi,
يوم الجمع لا ريب فيه، يوم التنادي، يوم الحساب، يوم الوعيد، يوم الفتح، يوم الفصل، يوم الدين، يوم الخروج، يوم الخلود، يوم الحسرة، الواقعة، القارعة، الحاقة، الغاشية، الطامة، الصاخة، الساعة. مجينا zote haya 23 na sifa 23 juu ya siku ya kiyama, na kila jina limebeba maana yake. Yaumul qiyama bimaana ni siku watu watasimama, ni jina la siku ya kiyama, lakini pia limebeba sifa kutueleza itakuwa ni siku watu watasimama kiyama. Yaumul akhir bimaana itakuwa ni siku ya mwisho, baada hapo hakuna tena kutenda, hapo ni khalidina fiha abada. Baada hapo hatuhisabi mchana wala usiku, mwenye kuingia motoni ataingia wala iyadhu billah, mwenye kuingia peponi ataingia. Ndo siku ya mwisho, siku ya kiyama. Kila jina lina maana yake. Yaumul ba'th, siku ya kufufuliwa, bimaana ni siku tutatoka katika makaburini. Mathalan, yaumul jam' ni siku ya watu wataletwa pamoja. Imeitwa yaumul jam' kwa sababu adh-dhalimu wal-madhlumu wote wataletwa pamoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Aliyedhulumu na aliyedhulumiwa wataletwa pamoja. Yaumul jam' bimaana nabillahi Adam alayhi salam na mtoto wake wa mwisho atakaozaliwa kabla kiyama watakutanishwa kwa mara ya kwanza. Ni siku watu watakuwa ni wenye kuletwa pamoja, ikaitwa yaumul jam'. Na kila jina limebeba maana tofauti. Naam, shukrani za dhati kwa kuweza kutuelezea kwa undani zaidi. Pengine tutagusia katika sehemu ya pili kuhusiana na sifa ya majina haya. Wacha tuchukue pumziko letu la kwanza katika msimu huu wa tano. Tunarudi tu baada ya muda mchache, usiende mbali. Upo ndani ya kipindi Maisha ya Akhira. Naam, karibu tena katika sehemu yetu ya pili. Natumai umeweza kupata na kuelimika katika mambo ambayo Sheikh wetu ameweza kuyagusia katika nafasi ile tuliyokuwa nayo hapo awali. Sasa tunataka tujadiliane kidogo Sheikh katika baadhi ya mambo ambayo umegusia, ni zile sifa au majina ya siku ya kiyama. Naam. Kidogo tupitie pitie tena unipatie faida ya sifa hizi na majina. Majina tulisema ama sifa hizi zote zimepokewa katika Qur'ani ni juu ya kiyama. Na katika lugha ya Kiarabu, jambo linapokuwa na majina nyingi ni kuonesha umuhimu wake. Mathalan, siku ya kiyama imekuja na sifa nyingi na jina nyingi. Nimetaja 23 kwa haraka, labda nirudie tena. Majina haya na sifa haya zimetajwa katika Qur'ani juu ya siku ya kiyama. Hisabu na mimi. 23. Twende kazi. اليوم الآخر، One. يوم القيامة، Two. يوم الآزفة، Three. يوم البعث، Four. يوم التغابن، Five. يوم التلاقي، Six. يوم الجمع، Seven. يوم التنادي، Eight. يوم الحساب، Nine. يوم الوعيد، Ten. يوم الفتح، Eleven. يوم الفصل، Twelve. يوم الدين، Thirteen. يوم الخروج، Fourteen. يوم الخلود، Fifteen. يوم الحسرة، Sixteen. الواقعة، Seventeen. القارعة، Eighteen. الحاقة، 19. الغاشية، 20. الطامة، 21. الصاخة، 22. الساعة، 23. نعم. Na tumegusia baadhi ya maana ya majina haya. Labda niongeze maana mbili nyingine. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita yaumul hisab. Na hii jina inatupatia sifa ya siku ya kiyama, ni kwamba ni siku ya kufanywa hisabu. Hisabu gani? Utakuwa ni mwenye kuulizwa matendo uliyofanya. Mazuri uliyofanya, ulifanya kwa nia gani? Mabaya ulifanya, kwani ulikuwa hujui kwamba haifai? Na kwa nini ulifanya kama wajua kwamba haifai? Na ilikuwaje, kwa nini unje uliomba msamaha? So utafanywa hisabu moja baada nyingine. Na kuna watu Mwenyezi Mungu atawasalishia hisabu, na kuna watu hisabu itakuwa ni ngumu. Wataulizwa kila kitu. Ndipo Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ukiona mtu ataulizwa kila dogo kubwa kwa undani, basi ujue kwamba huyo yuangamizwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akiamua kukufuatiliza kuuliza kila kitu, basi ujue siku hiyo ni siku nzito. Ama muumini akija atakuwa ni mwenye kufanyishwa haraka haraka. Kumbuka siku hiyo, kumbuka siku hiyo, haraka haraka umalizie, nenda tukamalizia,
ingia peponi. Allah tujalie miongoni mwao. Na inshallah labda katika misimu inayokuja tutazungumzia zaidi kwa undani siku ya kiyama. Katika majina ambayo nilitaja Mwenyezi Mungu aliyesema katika Qur'an yaumul hasra. Yaumul hasra ni sifa katika msifa za siku ya kiyama. Yaumul hasra, hasra ni majuto, ni siku ya majuto. Mtu atajuta. Aliyefanya wema atajuta na aliyefanya maovu atajuta. Kwa nini pengine mtu azauliza aliyefanya wema atajuta kwa nini? Naam, aliyefanya maovu yajulikana kwa nini atajuta. Kwa sababu alipata fursa kufanya khairi hakufanya. Alipofanya makosa alipata fursa kuomba msamaha hakuomba msamaha. Kwa hivyo majuto yatotokana na. Ama aliyefanya wema pia atajuta. Kujuta kwake ni kwamba kwa nini hakuzidisha mema zaidi. Aha. Kwa nini hakufanya khairi zaidi? Sasa yaumul hasra, lakini itakuwa ni zaidi kwa wale waliokuwa na majuto. Miongoni mwa majina siku ya kiyama mathalan ni yaumul khuruj, ni siku ambapo watu watatoka nje, watakuwa ni wenye kutoka nje wote, watafufuliwa, ni inakaribia maana na yaumul ba'd. Kwa hivyo hizi ndo majina ya siku ya kiyama, na kila jina limebeba maana na sifa yenye kutupatia taswira ya hali ya siku ya kiyama vile itakavyokuwa. Na tumuomba Allah tujalie sote na kila Muislamu na waumini na watazamaji, Allah tujalie tuwe ni wenye kufanikiwa siku hiyo inshallah. Allahumma amin. Naam, katika msimu uliopita tuliweza kugusia alama ndogo za kiyama. Pengine tu tupatie, kuna umuhimu gani yani kujua alama hizi za kiyama? Unapojua jua alama hizi za kiyama, mwanzo inajenga imani yako. Na mtu akijua kwamba kiyama kimekaribia, kuna alama fulani imetokezea, kuna alama fulani, pia itamtia hofu. Na pia juu yake itamfanya aweze kujiandaa na siku kama hii. Itajenga imani yako, na pia utaona miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema kwamba mkiona hili na hili limetokezea, mjue kiyama kimekaribia. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kueleza mambo, na tukaja tukayaona mengine. Na tuliaangazia kwa undani katika msimu uliotangulia. Na kuamini juu ya hizi alama imetajwa katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Muhammad aya namba 18, fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, je, hawa watu watazinduka lini? Je, wanangojea wakati kiyama ikiwajia ghafla? Mwenyezi Mungu asema kabla kiyama haijakuja na haijawajia ghafla, faqad jaa ashratuha, nimewatumia alama zake. Msingoje kiyama, kwa sababu kiyama ikija hakuna kurudi nyuma. Tayari nishawatumia alama na ishara, mjue kwamba kiyama kimekaribia. Lakini kiyama ikija, fa anna lahum idha jaatuhum dhikrahum, kutawafaa vipi kiyama ikiingia wapate kurekebika na kurudi nyuma? Na hakuna fursa wakati huo, tayari mlango wao ushafungwa. Tofauti ya dunia na akhera ni kwamba dunia ni vitendo, wala kuna hisabu. Mwenyezi Mungu akufanyia hisabu hapo. Ama al-akhirah ni hisabu na hakuna vitendo. Mwenye kutaka kuongeza mazuri haizi kuongeza. Kule ni hisabu peke yake, hakuna vitendo. Duniani Mwenyezi Mungu hakufanyia hisabu, atakuacha ufanye. Sasa haya ndo Mwenyezi Mungu ajaribu kututanabaisha, na Mwenyezi Mungu atueleza kwamba mwangoje kiyama iwejie. Ikiwajia hapo, ikiwajia ghafla, hakuna kurudi, haitawafaa mtaki kufanya mema zaidi au mtaki kurekebisha makosa, haitawafaa siku ya kiyama. Tayari faqad jaa ashratuha, nishawatumia alama, bali zishakuja alama zake. Na ushahidi kwamba alama zimekuja, hadithi ya Jibril alayhi salam alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kiyama, akamwambia mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il, mwenye kuulizwa na mwenye kuuliza sote hatujui. Basi akauliza Jibril alayhi salam, akhbirni amaratiha, na katika riwaya an alamatiha, nieleze juu ishara zake ama alama zake itakuja vipi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwashiria, ukiona hili, ukiona hivi na vile, ukiona hivi na vile, ujue ya kwamba kiyama kimekaribia. Kwa hivyo kujua kiyama kwamba kimekaribia, alama hizi mwanzo yajenga imani yako, utajua kwamba maneno ya Mtume ni kweli, utakuwa na yakin zaidi, japokuwa hatuna shaka na maneno yake sallallahu alaihi wasallam. Na itakuwa ni yenye kuongeza uchamungu wako, na itakufanya ukithirishe khairi na ufanye khairi. Labda kumalizia katika nukta hii, sahabi mmoja
alikuja hadith Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema alikuja sahabi mmoja kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa msikitini yazungumza na huu ni mtu ambaye alislimu karibuni na akasikia juu ya kiyama juu ya kiyama juu ya kiyama akataka kujua hii kiyama inakuja lini na madamu alislimu karibu hatuwezi kushangana swali lake kwa sababu yataka kujua akamkatiza mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno alikuwa akizungumza akasema ya rasulullah mata saa e bwana mtume kiyama kitakuwa lini ar-rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hutba yuendelea na mawaidha akaendelea na mazungumzo yake baada ya kumaliza akauliza yupi yule alikuwa akiuliza juu ya kiyama kitakuwa lini akasema ndo mimi ya rasulullah mata saa kitakuwa lini ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hii ni elimu ambayo hakuna mtu amepewa lakini swali ambalo litakalokufaa wewe zaidi ni madha a'adta laha umeandaa nini kwa kiyama itakapokuja kiyama ikija leo wewe umeandaa nini yeye ni mtu aliyeslimu akasema rasulullah laysa li kathrati siyami wala aljihadi wala sala mimi sina swala nyingi wala sijafunga ramadhani nyingi nimeslimu juzi juzi na kufunga wala sijaenda jihad nyingi mimi sina amali lakini lau kiyama itakuja leo na kuhakikishia hili inni uhibbu Allah wa rasula mimi bila shaka mapenzi yangu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake haina shaka na wapenda na kupenda wewe na nampenda Mola basi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi ujue ya kwamba almar'u ma'a man ahab mtu atakuwa pamoja na wale ambao anawapenda kwa hivyo unapoona alama za kiyama itakushajiisha uweze kujiandaa kwa kiyama kwa sababu kiyama itakuja lini hiyo ni kazi ya Mungu usiingilie kazi yake kiyama kitakuja lakini wewe angalia kazi yako na jukumu lako umeandaa nini kiyama kija na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie siku hiyo tupate kufanikiwa inshallah amen katika msimu uliopita tuliweza kugusia alama ndogo mathalan tuligusia kwamba kupatikana kwa dhahabu katika mto wa Euphrates naam aghlabu mtu huenda akajiuliza kuna tofauti gani baina ya alama ndogo na alama kubwa za kiyama? Taib, alama hizi ndogo na alama kubwa kwa idadi. Alama hizi ndogo ni nyingi sana. Na alama hizi tuliweza kutaja zaidi ya 40 katika msimu uliopita. Japokuwa hatukumaliza yote kwa sababu hatukuweza kumaliza kila kitu. Na ulama wamezifikisha mpaka zaidi ya 50. Lakini mimi nilikuwa 100 kwa alama 40 na kitu. Alama hizi kubwa ni 10 peke yake. So hiyo ndio tofauti ya kwanza. Huku idadi ni nyingi na huku idadi ni kidogo. Tofauti ya pili ni kwamba alama hizi ndogo kuna baadhi ishatokezea. Ama huku alama kubwa hakuna hata moja mpaka sasa imetokezea. Na ukitaka kujua kwamba zimetokezea katika hizi alama ndogo ulama wameigawanya katika sehemu tatu. Kuna zile ambazo zimetokezea zikaisha. Mathalan kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam bu'ithtu ana wa sa'atika hataini. Mimi kutumilizwa kwangu kama mtume na kuja kwa siku ya kiyama ni wakati mmoja. Alama ya kwanza kwamba kiyama kimekaribia ni kupata mtume wa mwisho. So hii ni jambo ambalo limetokezea na ni alama na imeisha. So hii ni sampuli ya kwanza, alama ambayo imetokezea na imeisha. Alama ya pili ni alama iliyotokezea na inaendelea. Mathalan katika alama ndogo tulizotaja ambazo zimetokezea na kuendelea ni hivi sasa asema Mtume sallallahu alaihi wasallam antara alhufata alurata alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Kuna watu ambao walikuwa hawana mbele wala nyuma, walikuwa si wachunga mbuzi bali wachungia watu mbuzi na kondoo. Hawana mbele hawana nyuma, mara unaona ghafla Mwenyezi Mungu amewafungulia dunia na imekuwa wao ndio washindana katika kujenga magorofa. Huwa kishajenga aja mwingine mfano wake, si mtu wa mji, watoka watu wa vijijini ndio waje kujenga magorofa katika mji. Waliozaliwa katika mji hawana,
lakini wenye kuendeleza ule mji ni watu waliotoka katika miji ya nje. Na naam, tushaona bali ukiangalia katika nchi za Kiarabu wanashindana nani na gorofa kubwa, na kabla miaka moja, miaka 100 kulikuwa hakuna petroli. Naam. Walikuwa wakiishi katika mahema na matent. Kwa hivyo alama hii ipo na inaendelea, haijafungwa. Mfano wa tatu katika alama ndogo hizi ni alama ambayo haijatokezea mpaka sasa. Mathalan, tukatoa mfano khurujul mahdi, kuibuka kwa mahdi, na tulimwangazia al-mahdi katika msimu uliotangulia. Kwa hivyo katika tofauti ya pili baina alama ndogo na alama kubwa ni kwamba alama hizi ndogo zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna zile ambazo zimetokezea na zikaisha, na kuna zile ambazo zimetokezea na zaendelea, na kuna zile ambazo hazijatokezea. Tofauti na hizi alama kubwa, hakuna hata moja imetokezea. Tofauti ya tatu baina hizi alama ndogo za kiyama na alama kubwa ni kwamba hizi alama ndogo zaweza kupishana kwa masafa miaka 100, miaka 200. Mathalan, kutimilizwa kwa Mtume Muhammad SAW ni alama ya kiyama. Na watu kushindana katika kujenga magorofa ni juzi juzi. Kuna masafa ziada miaka 1300 baina yao. Lakini hizi alama kubwa, ikiibuka moja, zinafuatana na kufuatana moja kwa moja. Hakuna muda mrefu baina yao. Na katika alama zingine mbili zaweza kutokezea katika siku hiyo hiyo moja. Mathalan, siku jua litakapotoka kutoka magharibi kuja mashariki, ataibuka daba wakati wa dhuha. Watu wangojea mchana, mara wakiwa na mchana jua imetoka upande mwingine. Hiyo ni katika alama kubwa kiyama. Na atatokezea mnyama adaba ambaye atakuwa ni mwenye kuzungumzisha waje. Sasa that will happen in the same day, itatokezea siku hiyo. Tofauti na hizi alama ndogo utaona inaweza kuchukua masafa miaka 300, miaka 400, lakini hizi alama kubwa Mtume SAW amesema ni kama uzi uliotiwa beads, kama vile tasbihi, ukikata zafatana moja baada nyingine pap pap pap. Sasa tofauti nyingine katika alama kubwa na alama ndogo ni kwamba hii haina muda mrefu baina yao. Naam. Ama hii inaweza kuchukua zaidi hata miaka 1000. Naam, shukrani za dhati. Director wetu uko ananiarifu kwamba muda umeyoma. No. Pengine tu kugusia kwamba tunatarajia nini katika halaka ya pili kwenye huu msimu huu wa tano ili watu waweze kujitayarisha. Naam, halaka hii inshallah katika msimu huu Mwenyezi Mungu atutilie taufik. Amin. Tutaangazia alama kubwa za kiyama. Na alama hizi kubwa ni 10. Na kuna hizi alama 10 zimetajwa katika hadithi moja. حديث حذيفة بن أسيد الغفاري رضي الله عنه إلى بقية كتك صحيح مسلم أسيما سكمو جمتوم صلى الله عليه وسلم ألي توونا تمكا تقمبشانا جوا قيامنا آخرة نهيف اندو الوقوة مصحابة هم ياو كوبو إلي كوا فيبيو تفانيكيو آخرة نفيبيو تفانيكيو سكوا قيامة الرسول صلى الله عليه وسلم كوليزا ما بيجي قمز ومزمزانيني قال سيما يا رسول الله نتذكر ساعة تقمبشانا جوا قيامنا ساعة. Rasul SAW akamwambia kiyama haitasimama mpaka muone alama 10. Hizi alama 10 kuna zingine ni hatari zaidi kuliko zingine. Na zikija zafuatana na ni alama za kushtua. Na hizi alama ndo tutakazoangazia katika msimu huu inshallah. Naam, shukrani za dhati Sheikh wetu kwa kuweza kutupatia manufaa ya elimu katika mambo na vipengee ambavyo vinahusiana na maisha ya akhera. Mungu akujaze kila la kheri inshallah na tuwezeshe kuweza kutimiza msimu huu kwa afya na amani ili tuweze kufaidika inshallah. Asante mujazaku. Naam, shukrani za dhati kwa wale wote walioweza kutenga muda na kuwa nasi katika kipindi hichi maisha ya akhera, pamoja na kikundi kizima kilichoweza kukusanya na kukiweka sawa kipindi hichi cha maisha ya akhera. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo, nitakupatia maneno ya kalamu yangu katika halaka zinazokuja inshallah. Kwa hiyo usiende mbali, endelea kutegea Horizon TV.